Hivi ungeelewa kama mimi ningekwambia nimefanya hivyo na ex wangu? Kuna tatizo. Tena tatizo kubwa kwa mila za Kiafrika. Tatizo mbaya mno. Kwa sasa unaweza ukajiona uko sawa, lakini hautakuwa sawa kwa muda huu, kwa sababu unaongea na huyu mara unaongea na yule, unajihisi uko sawa. Lakini sasa naona unapoelekea unataka kutengeneza picha tofauti kabisa. Unataka kupaint kosa ambalo mimi sina wala halipo. Hao watu wote wakisha tawanyika, kila mmoja kwa mjinga wake, ukabaki wewe na Wini na vile mjamzito, hapo ndo pabaya. Asi, si unarudi mjini? Omba basi unipeleke. Gari imejaa. Hadi buti limejaa. Okay. Sitaki kusikia maneno sana. Nataka kuona matendo, Hans. Nikikaa natamani muda rudi nyuma, nirekebishe nisilie tena. Dunia imenizonga, pitia nimenishinda, tawakumwamini tena simjui. Kuzazi kupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda yawa. Utume tutoka watu wanauza watu, wapeza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani. Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo. Baba zangu, hivi umeongea kitu na baba Joy? Tulikuwa tumeongea kwa kipindi kirefu sana. Kwani vipi? Sawa. Mimi nilikuwa nataka nijue tu, kwa sababu nimeona mmekaa muda mrefu mnaongea. Ndio, tulikuwa tunaongea, tumezungumza mengi tu. Kwani wewe umesikia nini? Hayo niliyosikia mme wangu. Yaani naona aibu hata kuyasema, na wala sijui nitaanzia wapi. Wewe ongea tu. Pasuka. Ongea. Zabibu. Unamtaja mtu mwenda wazimu huyu? Haya, kafanya nini? Katembea na Joy. Ndio hivyo mme wangu. Kumbe huyu mjinga bado yuko hai. Na sasa nataka kuchanganya damu yangu na yake kwa ndoa ya Hans na Anna. Wewe taarifa hizi kakwambia nani? Kaniambia mama Joel. Zabibu? Nakwambia mme wangu ndio hivyo, mtoto alivyotuaibisha huyu. Hata sijui uso tutaweka wapi. Wewe Zabibu? Zabibu! Chopa monda mkubwa we. Koana we. Pandu ngozi we. Chao! Unajua kuna kitu ningependa tukizungumze mama, kabla hatujaondoka hapa kijijini. Sawa. Sisi binadamu tumeumbiwa kusahau. Na ndio maana mara nyingi tunasoma vitabu vya dini kwa ajili ya kutukumbusha. Lakini mimi binafsi, huu msiba umenifunza kitu kikubwa sana, pamoja na kunikumbusha mengi sana, ikiwemo kutambua kwamba binadamu sio chochote na hatuijui kesho yetu. Hivyo hatuna budi kuishi kwa upendo na kusameheana pale tulipokoseana. Mamangu mzazi, naomba unisamehe.
Haya, nyambieni sasa. Tukwambia nini tena baba? Nyambieni kinachozungumzwa hapa. Mama. Kwani kuna kitu umemwambia baba? Haya, waambie. Hivi wanangu, kinaendelea nini huko mjini jamani? Mama, huko mjini ni salama tu, lakini Zabibu ana shida. Na hiyo shida anaijua mwenyewe, ila sema tu hataki kuikiri. Hapo alipo hasalimiani na shemeji yake, wala haongeleshani mpaka hivi ninavyoongea hapa. Na nimemuuliza hajanijibu kwa nini. Labda nyinyi mkimuuliza anaweza akamwambia. Wewe si ndo Zabibu? Mtoto, unajua utakuja kuniua wewe. Wewe mtoto utakuja kuniua wewe. Zabibu utaniua. Mwangalie vile. Sura kama Volkswagen Beetle. Baba, kwani mimi nimefanya nini tena? Umefanya nini? Umeondoka hapa. Tumefanya tambiko kubwa tu. Leo tena. Baba, mama, samani. Inawezekana nikaongea kitu kwa sio kizuri kwenu. Naomba mniwe radhi. Zabibu, naomba nikuulize. Umelala na shemeji yako? Na kuuliza tena, umetembea na Jo? Sijafanya kitu naye. Napokea msamaha wako, lakini sijajua kwamba umenikosea nini. Ukweli usiojificha mama, nimekuwa nikikuchukia kwa muda. Nilikuwa na chuki mno juu yako. Najua, lakini tusiongee hayo. Hayo yameshapita mwanangu. Labda nikuweke tu wazi kwamba mimi sina kinyongo chochote. Nimekusamehe kabisa mwanangu. Yaani kutoka ndani ya moyo wangu. Wewe ni mwanangu. Kwa hiyo napenda tuishi kwa amani. Sawa baba? Humphrey. Yes. Umemsikia mama? Bwana, nimemsikia mama. Na imenipa faraja sana kwa sababu naona hata tabasamu lake linatoka ndani kabisa. Lakini hili linanikumbusha kitu kimoja. Nafikiri tuna wajibu sasa kurudi nyumbani pia tukamalizane na mzee. Mwongee kitu cha msingi sana. Let's go home. Sawa. Maji shingo, maji shingo, maji shingo. Zabibu, hivi unajua unachokifanya sio kitu kizuri. Kwa hiyo mama, ulitaka mimi niseme uongo? Ulitaka niseme uongo, si ndio? Jua Joy yeye ana akili timamu. Tena ana akili timamu. Yaani hawezi kuongopa kitu chochote. Kaongea kila kitu. Na mpaka yale wewe unamtishia yote kaongea. Kwa sababu kakukataa ndio mjifanya kumkasirikia. Mama, alinitongoza nikamkataa. Na ndio maana akanuna. Hujakataa wewe, kuna kitu tu mmefanya. Kuna kitu mmefanya, sio bure. Mama, nimechoka. Naomba nisiongeleshwe tena hizi issue zenu. Sawa? Nimechoka. Yaani wewe uone unachokifanya kwamba hata dada yako unamtia katika matatizo wakati dada yako yeye ni mjamzito. Uone kama ni matatizo makubwa hayo wewe. Jamani, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Naona mnapata gahawa. Naam. Na tangawizi na alkasusu mujarrab. Karibu Sheikh. Asante. Baba Joy. Naam. Samani kidogo. Tuseme kidogo. Jamani, ni radhi kidogo. Haya tabu ile. Samani kidogo nisikize mtoto wangu. Kwema. Bwana ndugu yangu, wala sio kwema.
Kuna nini? Mama Zambe amekuja na habari mpya kabisa. Habari tatanishi. Habari gani? Kuhusiana na Joy na Zabibu. Oho. Vipi wewe unayajua haya? Bwana siku nyingi sana rafiki yangu. Najua hayo. Siku nyingi napata habari zao. Sasa mbona hujaniambia? Hata kama ningelikuambia wewe, usingekubali. Wewe ungeona mimi naichukia familia yako vibaya. Mjamzito. Sasa mimi nanihusu nini? Ujauzito sio kwake. Mimi ninao hapa. Na ujauzito mama. Yaani we mtoto we, unaongea nini? Unaongea kitu gani hicho? Kitu gani unaongea? Nimeshakuwa mtu mzima. Kupigwa sitaki. Unanisemesha mimi mama yako? Mtoto akui kwa mama yake au kwa wazazi wake. Yaani hata uwe na wanaume 100, uwe na wanaume dunia nzima, mimi mama yako lazima nikufundishe adabu. Pumbavu wewe. Mama, mimi siongee kitu tena. Maana najua nini unachokihitaji na mimi siko tayari. Naombeni mniache tafadhali. Yaani wewe. Mimi nilikuwa sitaki kabisa Zabibu aende kaishi na Joe kule. Kwa sababu nilijua atakorofisha yule. Na huku, nyie mmefanya matambiko yenu ya siri na tumeyasikia hayo. Sasa unanisaidiaje kuhusu hili? Kusaidie, tafuta ufumbuzi. Katafuteni ufumbuzi mtatue hili tatizo. Ndio msaada wangu wa mwisho. Sawa, nimekusikia. Basi vizuri. Jamani tulikuwepo. Nimekusikia. Sawa. Nimekuita hapa nataka tuongee. Nakusikiliza, niko hapa. Zabibu, wewe unasoma chuo. Uko chuo kuna wanaume wengi sana. Ina maana hao wanaume hawajakuvutia? Hakuna hata mmoja aliyekuvutia wewe zaidi ya mume wangu. Ni yeye peke yake tu kakuvutia. Kwa umeniita hapa ili ujiulize mbele yangu nikuonee huruma au? Hivi unajua nilikuwa naenda wapi? Unajua unanipotezea mimi muda. Ongea, ni kitu gani unachonitia? Alafu nikwambia mara ngapi kwamba mimi sijafanya kitu na wewe mumeo? Kwani hutaki kunielewa? Niseme mara ngapi? Zabibu, wewe kunifanyia hivi mimi? Wewe kuniumiza mimi, ndugu yako Adamu, kweli? Una kitu kingine cha kuongea ama? Shemu alikuwa ananishawishi nije mjini. Kwani sio mwenyewe ndo ambaye unakuwaga utaki jamani? Nitaenda lakini sio leo wala kesho. Najua si mama alishakujaza kwamba mjini tu ukienda unaharibika. Na nikatumiwa mimi sasa kama mfano. Hapana. Mama hakuwahi kukusema vibaya hata siku moja. Kweli? Kweli. Kwa hiyo mlipangaje sasa na shemeji yako? Nilimwambia kwamba nitaenda. Pia nikamwambia kuhusu ile miradi yangu na akaipenda kweli. Asa anapenda sana kusaidia watu. Ndio. Nilimsoma tu wakati alipokuwa anaongea. Yaani nilimuona mwitikio wake. Yaani sikutegemea. Sikutarajia kabisa. Ndugu yangu, niliyekupenda, niliyekuamini kwa kila kitu, wewe unaweza kuniumiza mimi? Mimi kweli? Sijafanya kitu mimi. Sijafanya naye kitu. Elewa basi. Ngumu kuelewa. Nikueleweshe mara ngapi? Nikaa Zabibu. Anitoa sijui nimwamini nani. Sijui nimwamini nani mimi. Sijui nimwamini nani. Una jambo lingine la kuongea ama?
kwa sababu unanipotezea wakati. Kwa hiyo haina maana. Anaongea hayana maana kwako. Nashukuru. Asante. Ila jua unachokipanda utakivuna. Utakivuna na kuambia utakivuna wewe. Naomba nikuulize. Labda kwa kuniheshimu tu. Ulala na mume wangu nje ya nyumbani kwangu au ulala naye pale pale? Una jambo lingine la kuniambia ama ni hili tu? Unajua unanipotezea muda. Unanijibu hivyo. Unanijibu hivyo. Unanijibu hivyo mimi wewe. Utakachokuja kufanya Maji shingo. Maji shingo. Unasemaje? Umepata faida gani kwenda kusema? Kusema nini? Yako ushawahi kulala na mimi? Hivi wewe, kwa mimi baada ya kusikia hayo maneno kwamba nimelala na wewe, ndio umeamua kuja kuniletea hayo maneno mimi, si ndio? Nimekuuliza, umepata faida gani? Hakuna faida yoyote niliyopata. Oh. Yaani sijawahi kuona mtu ambaye hafikiri wala hatumii akili kama wewe. Wow. Situmii akili mimi. Sasa, hivi wewe unafahamu unaongea na nani? Unajua vizuri unaongea na nani? Kuongea na nani sio shida zangu. Sawa? Nijue, nisijue, hainihusu. Shikamoo mzee. Shikamoo. Mas esse aí é mais. Samahani sana baba. Nilikuwa nataka tu kujua. Nasikia hapa nyumbani hakuna amani. Hapa nyumbani pana amani bwana. Kabisa. Na vipi kuhusu Natasha? Kuhusu Natasha. Mama anatoa maelezo. Lakini mzee, si ungeendelea tu kutuelezea? Yeah. Kwani mlipopanga kwamba mimi ndio nijibu? Hapana. Sikuwa na maana hiyo. Nimesema tu mzee wangu. Mimi sitaki kuwa mwongo. Wacha mama aelezee. Kila waeleze. Zabibu. Kama una akili ndogo sana kiasi hiko, basi pole sana. Ila kama nisingekuwa na subira, na hisi ningekupiga, yani ningekupiga hata ngumi za kila rangi. Ningekufanya kitu kibaya. Unataka kunipiga? Jaribu uone. Yaani nitakupigia kelele za kutaka kunibaka. Kijiji kizima hiki. Utaona watakachokufanyia. Kwa hiyo unaona hichi kijiji chote ni kama cha kwako vile, si ndio? Sijali. Sasa sikia. Kwa bahati mbaya tu hujui mimi ni mtu aina gani. Ila laiti kama ungalijua unadili na mtu aina gani. Watu tofauti between mimi na wewe. Nilishakwambia kujua naongea na nani sio shida zangu. Sawa? Kaa ukijua hivyo. Unataka nieleze kuanzia wapi mume wangu? Ueleze kuanzia mwanzo, kwa sababu
Wao wanataka wajue kuna nini kati ya mimi na wewe, na pia kwa nini kila tukigombana au tukizungumza tunamtaja Natasha. Sawa, mimi nitaeleza, ingawa na uchungu sana, sijui mwanangu yuko wapi, ila nitaeleza. Ni kweli Natasha sio mtoto wa Mr. Mwenda. Ila Natasha ni mtoto wa Mzee Mwikombe. Hivi huyu mwanao anajiona nani? Anajiona kama nani? Yaani wewe mtoto wetu wote, sio peke yangu, wote tumemzaa wewe mtoto. Kwa haya ambayo mnapitia nyinyi wazazi wangu, mimi ningependa mkae chini mtafute suluhu ili muweze kuishi vizuri tena kwa upendo na amani kama zamani. Sawa. Huyu dawa yake nimkamate, nimpige mikwaju kwa kweli, nimpige vitasa na mikofi nimpugute. Pumbavu mkubwa wewe. Ng'ombe wa mayele wewe. In fact mimi kwangu kote kule kwa menu kutafuta madokta, kuongea na huyu, kuhangaika huku, ilikuwa kwa ajili ya kumtia moyo tu. Lakini kusema ukweli nilikuwa nimeshajua kwamba mke wangu anafariki. Sio maisha hayo. Inabidi tuwe makini sana katika maamuzi yetu. Ulitembea na shemeji yako au hujatembea na shemeji yako? Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena. Dunia imenizonga, itia nimenishinda, tawakumwamini tena simjui. Kuzazi kupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma. Utume tutoka watu wanauza watu, wapeza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani. Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo. Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu. Kumbe yu mwenzangu alicheza tu na moyo wangu, ni uongo mtupu. Uasherati na visasi vingi, useja ukahaba, yamenifika maji shingo, maji shingo, moyo unatapatapa, maji shingo.